Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo tupo katika CMD na tunaendelea na tutorials zetu za kuweza kujifunza jinsi ya kutumia command prompt. Na leo nimekusogezea miongoni mwa zile command basic ambazo utahitajika kujifunza kama wewe ni beginners na unahitaji kuwa mzoefu katika kutumia kompyuta, na haswa katika kutumia command line ambayo ni CMD command prompt inayopatikana katika hizo operating system zetu za Windows ambazo tunazitumia sana. Command yenyewe ambayo leo tunakwenda kuizungumzia ni hii mkdir. Mkdir kirefu chake ni make directories. Kama ilivyo jina lake, inakwenda kutengeneza folders na directories mbalimbali katika file system yako. Directories just ni zile folder tu, unaweza ukachukulia hivyo. Kwa hiyo hii inaenda kutengeneza folders ama directories katika kompyuta yako. Tumezoea kutumia katika GUI, ni simple kuweza kutengeneza folder, lakini pia una uwezo wa kutengeneza folder kwa kupitia katika command prompt. Mfano katika GUI hapa, jinsi ya kutengeneza folder ni kuja katika ile sehemu ambayo unahitaji kuweka ile folder lako. Ukishafika hapo, kama unatumia Windows 11 kama mimi hivi, just kuja tu katika hii icon huko juu, click katika new, then ukaja katika folder. Then katika folder itakuhitaji uweze kulipa jina hilo folder ambalo unatengeneza. Kwa hiyo hapa just ukaandika tu jina la hilo folder lako. Baada ya hapo click enter, tayari umeweza kutengeneza folder katika kompyuta yako katika desktop kwa kupitia GUI. Sasa vipi unaweza kufanya hivyo kwa kupitia katika CMD? Ni rahisi sana. Kwa kupitia hii command ya mkdir una uwezo wa kufanya hivyo. Kwa kikubwa ni kuandika mkdir, then ukaacha space, ukaandika jina la hilo folder ama directory ambayo unahitaji kuitengeneza. Kwa hiyo mfano hapo mimi nahitaji kutengeneza directories ama folder ambalo linakwenda kwa jina la my folder 1. Okay? Then ile folder ambalo tunalitengeneza hapa litakwenda kuhifadhiwa katika directory hii hapa ya Muhammad Hafidh. Na directory hii ya Muhammad Hafidh ukija kwa huku GUI utakuja utaipata katika local disk C. So local disk C, then ukiingia katika users, so nitaingia katika users, then baada ya hapo usikute hii hapa Muhammad Hafidh, na ukiingia utapata hii hapa directory ya Muhammad Hafidh. Kwa hiyo hii folder ambayo tunakwenda kuitengeneza katika mkdir huku katika command line itakuja itawekwa hapa katika directory ya Muhammad Hafidh kama unavyoona hapa. Sasa hivi ukiangalia hamna folder ambalo linakwenda kwa jina hili la my folder 1. So nikiclick enter hapa kwa ajili ya kutengeneza hii directories ama hii folder ambayo inaitwa my folder 1 itaweza kuwa generated na tayari imeweza kutengenezwa. Na ukija huko katika GUI yako unakuta ile folder tayari lipo ili hapa ambalo tumelitengeneza. Na hata huku katika command line ukiweza kuangalia kwa huku, ukiandika dir command ya kuweza kulist files na folder ambazo zinapatikana katika directory hiyo uliopo, click enter, utakuta umeletewa hapa directory zote ambazo zinapatikana na zile files zote ambazo zipo katika directory hiyo. Na miongoni mwa folder ambalo lipo hapa ni hili folder la my folder 1 ambalo tumelitengeneza kwa kupitia command hii ya mkdir. Kwa hiyo ndio command ya mkdir, the way ambavyo inafanya kazi, na ni rahisi sana kuweza kutumia kuweza kutengeneza folder, na una uwezo pia kutengeneza folder zaidi ya moja. Kwa hiyo mfano mimi hapa nahitaji kwenda kuingia katika desktop. Sasa hivi nitakwenda kutengeneza folder zangu katika desktop, na desktop inapatikana hapa katika directory ya Muhammad Hafidh. Tumeshafahamishana jinsi ya kutoka directory moja kwenda nyingine. Kwa mimi hapa just nitaandika cd, then nitaandika desktop, click tab kuweza kumalizia automatically, then click enter, nitaingia ndani ya desktop. Ndani ya desktop nitaandika dir kuweza kulist files na folder ambazo zinapatikana katika directory ya desktop. Click enter, folder zangu na files zangu zote zinazopatikana ndani ya directory ya desktop naziona hapa. So na huku GUI nikiingia katika desktop, basi nitaona folder na files zote ambazo zinapatikana hapa katika hii directory ya desktop. Na ukiangalia sasa hivi hakuna folder ambalo tumelitengeneza kwa kupitia CMD. Kwa hiyo acha nitengeneze folder kwa kupitia hii command ambayo tunajifunza leo ya mkdir. Then unaacha space, acha nitengeneze folder 3. Na ya kwanza tutaiita my folder 1, then nitaacha space, nitaandika my folder 2, nitaacha space, nitaandika my folder 3. Okay? Then nitaweza kutengeneza folder hizi 3 hapa kwa kupitia command hii tu moja, basi nina uwezo wa kutengeneza folder 3
kwa mara moja. Umeona? Kwa ukiangalia katika GUI huko hatuna mafolder ambayo yanakwenda kama jina haya, my folder 1, my folder 2, my folder 3. Kwa sasa hakuna folder hizo. Lakini tukitengeneza hapa kwa click enter, so huku tayari yatakuwa yanatengenezwa ile mafolder, na tayari tupo na mafolder yetu haya hapa matatu ambayo tumetengeneza kwa kupitia katika command line. So hiyo ndio command ya mkdir the way inavyotumika. Jaribu kuifanyia mazoezi, utaona the way inavyoweza kutumika na jinsi gani ambavyo inakurahisishia wewe katika matumizi yako ya kompyuta yako kwa kuweza kutengeneza directories ama folder mbalimbali kwa haraka zaidi. Pia una uwezo kutengeneza folder ambalo linakuwa na space. Kama unavyoona hizi folder zangu hapa, majina yake yote yamegusana, hayajaacha space. Sasa inategemea na wewe folder, jina la folder ambalo unahitaji kutengeneza. Mfano ukija katika hii practice Java, unaona hapa katika practice space Java, folder kama hilo kutumia mkdir huko, jinsi ya kuandika hivyo, unatakiwa uandike double quotation. Ndani ya double quotation utaandika jina la hilo folder lako. Kwa hiyo utaandika my new folder 4. Okay, then utafunga double quotation. Kwa kama unahitaji kuandika folder ambalo jina lake litakuwa linaacha space kama hivi, basi itakubidi uweze kuweka ndani ya double quotation. Then uta click enter kuweza kutengeneza, na tayari ile folder litatengenezwa ambalo ni hili hapo niloliona hapa katika GUI yetu. Ama una uwezo wa kuliona katika command line yako kwa kuandika command ya dir kuweza kulist folder na files mbalimbali na kuweza kuliona hilo folder ambalo umelitengeneza. So hiyo ndio command ya dir the way ambavyo inafanya kazi. Natumai umeweza kujifunza kitu hapa. So share na wengine waweze kujifunza nao. Usikose video inayofuata. Tutakuja kujifunza baadhi ya command nyingine ambazo ni muhimu, kama ni basic ama beginners, kuweza kufahamu jinsi ambavyo linafanya kazi. So asante sana, tukutane katika video inayofuata.